Give me the puppy! Nashukuru mwanangu amerudi. Asante kwa kuniuliza. Mimi shukrani zangu hazijatoka mtamboni. Waamanisha kuwa? Niko pale pale. Kwa nini kumweleza Kisasi siri zetu za nyumbani? Kwa nini? Mbona haya yameshakwisha? Na kama nimekukosea basi naomba unisamehe. Ni kama ama umekosea? Sawa nimekosea. Kama hujaridhika na msamaha wangu, basi niadhibu na soro. Nipige! Nipige! Muli dena tutawapata? Mani ilikuwa matutafuta? Ah, sisi tumtaka Sanura peke yake. Huu Sanura ndo tumtaka. Sanura? Kwanza msione yale mipango yenu ya kumsafirisha Sanura kumtoa hapa kisiwani hatuyajui, twayajua. Na mbio zenu zitakafuni zimeshia ukingoni huko. Twende. Lakini huu si Sanura. Kwanza! Amo shingo yako tuikate tukunywe supu. Ha? Kama usi Sanura mbona amejitanda hivi? Sanura kwa? Nyumbani. Na kama yuko nyumbani nyinyi mnaenda wapi? Mimi naenda Shela. Poa nyinyi nendeni. Alianze. Nendeni lakini mjue Dula atamua Sanura mtake msitake tu. Itakuwaje sasa? Haungepanga kunioza kwa mwana sultani. Familia ya sultani, familia nzuri sana. Kwako wewe na mahitaji yako. Sasa ujumbe ni huu baba. Siolewi na Dula wala mtoto sultani. Niko na mipango yangu. Na mipango yangu haihusishi kuolewa. Sanura, rudi hapa! Tumpelekea, kai kai! Sanura, hada kuna nini? Ni Dula na gengi lake. Tena waje huku kwetu. Na nina hakika waje kukufuata wewe. Sasa tufanyeje? Tufanye nini? Twende zetu ndani. Sanura! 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 Fungua! Sanura! Sanura! Wameshafika. Sanura yuko wapi? Ameonekana? Sanura yuko juu, yuko salama, lakini wao wameshafika hapa. Sanura! Fungua! Sanura! Sanura!